Ndani ya nyumba imejawa na giza, kila chumba kuna simulizi za visa. Urithi ulioza, mapenzi ya njama, kifo kikagonga huku haki kilalama. Nyumba ya laana haiuzwi kamwe, roho za wafu zinalinda milele. Kila atakayeingia atakutana na huzuni, na mapepo yatacheka gizani kwa bihuni. Dada na mwanae walikuwa na ndoto, kuishi kwa amani, la wakabidhi wa moto. Baby. Aya poa kweli. Fresh. Baby. Asante sana, nimeenjoy. Umeenjoy wangu? Baby, mbona kama vile upo sawa? Ni kweli siko sawa. Nafikiria natimba vipi mambo. Makubwa. Yaani ndio sijui unawaza kitu gani cha maana. Unawaza yani kuingia nyumbani kwako, unawaza kuingia nyumbani kwako. Sijai kulala nje na ndoa yangu. Ndo kwanza mara ya kwanza. Sikia, ile usikope shida. Lakini afisa kufuatia ile jambo langu ambalo nilikuelekeza la yule dogo aliyepotea. So fuatilia fumu mchana ndakutimbia mtaani, au sio? Sawa, iko akilini. Haya poa. Dua. Poa. Mimi natenda. Haya baadaye nitakukimbia nyumbani, nitakuletea hela nyingine. Muhimu. Poa. Okay. Poa. Kiss me. Bo. तू ही ये मुझको बता दे, चाहूं मैं आना, अपने तू दिल का पता दे, चाहूं मैं आना। तू ही ये मुझको बता दे, चाहूं मैं आना, अपने तो दिल का पता दे, चाहूं मैं आना। इतना बता Wakulu tumefika. Jomba. Tumefika? Haya. Shingapi na Wanapa 2,000. 2,000? Hapa mnajua 2,000. Sasa kwani uwezi kutumikisha hapo juu? Au uko pikipiki haiendi? Hapo ndugu yangu basi. Haya sawa. 2,000. Ndio hapa mjomba.
Mjomba ndo hapa. Sasa sijui. Huku bwana, sikasema pikipiki haifiki. Haifiki huku. Twende mjomba. Twende. Mkuu, nimefika. Nadhani umenitia ujira wangu lobaki, si ndio? Matulanga. Lakini ungenisikiliza hichi ambacho nimekuitia. Nakusikiliza. Kwa sababu kuna tatizo. Tatizo? Ndio. Tatizo gani? Matulanga, ile pesa ambayo unanidai ndio pesa ambayo nilikuwa nategemea kuuza ile nyumba. Lakini wale madalali pamoja na yule mnunuzi wa nyumba wamepotelea kwenye ile nyumba. Nisikilize, hizo ni plani zako wewe, sio mimi. Kazi ulionituma nimeifanya na nimeimaliza. Mimi ninachohitaji ni pesa yangu. Sitambui utaipata vipi. Nachotaka kujua ni kuhusu hela yangu. Mzee, waga sinaga dili za kubabaisha. Nahitaji pesa yangu. Sawa. Lakini kwa naomba unipe muda. Angalau hata kwa siku 2 au 3. Nitakupatia hiyo pesa yako. Sikia, sitohitaji tena miayusho wala mizunguko. Unaponipigia simu, uwe na kibonda changu kimeenea. Tafika mahali popote ulipo, sawa? Endapo siku 2 zikifika pesa yangu hakuna, takuwa na mwenyewe. Umeelewa? Nakuelewa vizuri sana Matulanga. Mimi naenda. Uwe na safari njema. Mjomba. Mjomba. Sebani shachoka. Usichoke mjomba. Zunguruka wewe rafiki yangu. Mbona tufiki? Ndio huku kweli tunakwenda. Ndio huku tunakwenda mjomba. Mjomba ananichosha mjomba. Usichoke mjomba, twende mjomba. Twende mjomba. Kwa gaya. Ni aje? Vipi? Shwari. Umeingia kimya kuna mpya? Hata sielewi. Sijui hata nianzie wapi. Kokote tuanze mimi kinichana mimi sinaelewa mwanangu. Sijui kama utakuwa unakumbuka. Unajua nini? Kama unakumbuka wale mauaji tuliofanya miaka kadhaa iliyopita. Wapi? Tufanya kazi nyingi. Yale ya mama na mtoto wakiwa sebuleni. Kule bondeni vile bwana msikitini hivi. Sahihi. Ule mchongo umekuwa mchongoma. Hapa ninavyokuambia kwenye ile nyumba ambayo tumeenda kufanya mauaji. Inamaanisha wale watu wanaishi. Sijui kama mzimu au vipi. Kisha wote siku ile na makazi imeisha. Kabisa na mimi na uhakika huo. Ila unaambiwa kila anaingia mule ndani hatoki. Lengo wanahitaji kulipiza kisasi. Sasa sijafahamu hapo. Kwa hiyo ninapofikiria kati yangu mimi na wewe hatutokuwa sehemu nzuri tukiendelea kuishi hapo. Lakini basi tumeingia na tulitoka. Hapo ndo nimevurugwa sielewi kwa sababu siku ya siku wewe mwenyewe unajua mimi na wewe ndo tulofanya ile kazi au yale mauaji. Kwa mimi naamini kabisa mazingira utuo. Ninachotaka mimi nitembee mwanangu. Tembee kwa maana gani? Nataka niteleze nchini hapo. Yaani nipotee kabisa niende zangu hata Saudi. Kwa sababu naamini kabisa kwa mauaji tuliofanya tunapotea. Kwa mimi nikibaki inakuaje? Hapa kama unaondoka kaka, mguu wako ukitoa na mimi kwangu upo nyuma.
Sio mimi nikauze Segelea, umezangu huko unakulala. Na wewe ndio umeniambia kwenye kazi. Sikiliza mwanangu. Huko unapokwenda mimi sijui naishi vipi wala sala. Ila cha kufanya kitu kimoja. Kama uko tayari ni kujipanga. Mimi hata sasa hivi ukiniambia tutoe. Tuongo. Basi jiandae na safari. Naamini kabisa hapa lazima tutoke. Hakutokuwa na amani. Bora wewe hivyo mkoa kaya, lakini vinginevyo kwa kiango mimi huko nitaangamia. Basi imeisha. Kimwaga. Mimi ndio Kimwaga bwana. Karibuni sana. Asante babu. Naomba utusaidie babu. Tumekuja tuna matatizo. Huko tulikotoka. Kuna matatizo makubwa. Kelele! Kila kitu mimi nakijua Kimwaga. Kila kitu Kimwaga mimi naona. Hakuna kitu ambacho wewe utakifanya au nyinyi mtakifanya mimi ambacho sikijui Kimwaga. Nyinyi mlikurupuka. Mimi ndio Kimwaga, sijawahi kushindwa na kitu chochote. Sasa basi, ile nyumba inalindwa. Ile nyumba inalindwa na mizimu. Hii yote ni kwa sababu ya tamaa ya mali. Sister, nimekuja hapa kutaka jibu moja tu kutoka kwako. Sina muda wa kupoteza. Kuhusu nini? Kikubwa hii nyumba nataka iuzwe. Nyumba iuzwe? Ndio. Hivi kwa nini usikii? Na kwa nini uelewi? Si ulishaongea hilo swala na nilisha kuelewesha? Ina maana unapinga kauli za wazee ambao walishaongeaga. Bado tena unarudia. Mimi si nilisha kukatalia kwamba hii nyumba iuzwe. Kwa nini unakuwa uelewi ninachokuelewesha wewe? Unachokitaka nini? Nimeshakwambia kwamba hii nyumba kuuzwa haiuzwi na haitouzwa tena. Kwa nini unisikii wewe? Unataka niongeeje labda mpaka unielewe ninachoongea, au unataka wale wazazi ambao walisema lile jambo kwamba hii nyumba tusiuze, unataka wafanyaje labda sijui unataka wewe. Unatakeje? Nyumba haiuzwi ndugu yangu, nimeshakwambia kwamba hii nyumba haitouzwa na haiuzwi. Sijui unanielewa? Sasa basi, nikiwa kama mtoto wa kiume, hii nyumba itauzwa na utapewa pesa yako. Tofauti na hapo utajua mwenyewe. Mungu wangu, mimi siwezi kubishana na wewe, ila mimi nasimama pale pale ndugu yangu. Pale pale nimeshakwambia kwamba hii nyumba haiuzwi na sitokubaliana na wewe hilo swala. Amua unachotaka, lakini nyumba haitouzwa. Okay, kuja tuone. Sawa, tutaona, lakini haiuzwi nyumba. Mimi nitawasaidia. Ila nyinyi mlikurupuka kwenda pale katika lile geti. Na kilichowakuta mimi Kimwaga nimekiona. Uongo. Kwa sababu mlikosea masharti. Na chanzo kikubwa ni huyu. Huyu ndio kakuharibia huyu. Kama ulikuwa ujue. Unashtuka nini? Kimwaga hapo unafeli. Nafeli nini? Mbwa mkubwa wewe. Nyo. Unashtuka nini? Huyu ndo amekufelisha. Huyu ni mzinifu huyu. Sasa mimi Kimwaga nitawapeni dawa kwa ajili ya kutoa ndugu zenu tu. Ila mkikosea na sharti hili, ndugu zenu wameenda na maji.
Sawa mzee Kimwaga. Mmeiona hii? Hii ni dawa. Hii ni dawa kwa ajili ya kutoa ndugu zenu pale. Kwa hiyo mkienda kinyume, mimi Kimwaga simu, na mkishindwa mara hii, kazi hiyo nitakuja kuifanya mwenyewe Kimwaga. Sawa mzee. Sawa? Sawa. Mkishindwa nitakuja kufanya mwenyewe Kimwaga. Shika hii. Mnaiona hii? Ndio babu. Shika. Hiyo dawa masharti yake inabidi mkitaka kuelekea katika lile geti, inabidi muweke katikati ya njia panda maji na muoge kama mlivyozaliwa. Samani lakini zamani sasa hivi, mimi nazungumzia sasa hivi, sio zamani. Hiyo katika kuoga hiyo kama tulivyozaliwa, haiwezekani mmoja awe kama alivyozaliwa mjomba, labda mimi nibaki na nguo zangu. Ndio hivyo. Ndio masharti yake. Kama mnataka ndugu zenu, kama muwataki basi haribuni kama mlivyoharibu mara ya kwanza. Yaani mjomba ungevua nguo sawa, mimi ningebaki hivi hivi na nguo zangu. Kwa sababu gani? Huu ndo mlengwa mkuu. Wewe ndugu yako hamna mule? Haya basi, tutaoga. Nitakuwa nimeeleweka. Nimekuelewa babu. Mnaweza mkaenda. Asante baba. Wepi biti bakale, mtu wa Pemba. Biti bakale, mtu wa Pemba. Muulizeni Kimwaga kaupataje uganga. Muulizeni na Chani kaupataje uganga. Biti bakale, mtu wa Pemba. Biti bakale, mtu wa Pemba. Muulizeni ya Mzambonde kaupataje uganga. Muulizeni Kimwaga kaupataje uganga. Ndani ya nyumba imejawa na giza, kila chumba kuna simulizi za visa, urithi ulioza, mapenzi ya njama, kifo kikagonga huku hakikilalama. Nyumba ya laana haiuzwi kamwe, roho za wafu zinalinda milele. Dogo vipi? Kipi ndugu yangu? Mbona sasa tena unakabana tena? Nisikilize. Nilikuelekeza kila kitu. Afu siku unajiamulia, afu taarifa zote zinazagaa mtaani. Kwa nini? Sasa ndugu yangu mimi nichanganyikiwa. Hapa ninavyokuambia tumetoka huko Kolelo. Kwa mtu mmoja anaitwa Kimwaga, tumepata solution yote, Madiba atatoka na mambo yote yataenda. Oya. Sasa kama umetoka kwa mganga, kwa nini habari ziingie mtaani? Na kwa nini habari mimi nizitoe kwa majirani? Kwa nini habari nitoe kwa majirani nisizitoe kwako? Mimi unavyoniona sijui majirani wamejuaje, ndo nimekuja ili nikwambie tumetoka Kikolelo. Kwa mganga anaitwa nani? Kimwaga. Na mwongozo tulipata kule, Madiba anatoka bila shida. Yule mganga jinsi alivyotuambia, atugea dawa, tukaoge njia panda, tukiwa uchi utupu, tukiwa utupu anajava chochote na mjomba wangu. Naenda kuoga njia panda, tukienda pale tunamtoa. Sasa mimi nikaimani kufikishia taarifa hii. Sawa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama issue kuhusu Madiba, issue kuhusu watu sio walikuwa mule ndani, mimi ndo nitahusika nayo, sio wewe. Mimi ndo na uchungu kuliko wewe unavyofikiria, sawa? Kwa hiyo full stop, na sihitaji uendelee na hichi kitu. Madiba mimi ndugu yangu, kumbuka. Kwa hiyo nawezaje kuacha hili swala hili? Sijui umeelewa? Sihitaji uendelee na hichi kitu. Kama usikii, utakuwa lali yangu. Ndugu yangu umepatwa na nini? Tulia. Sikia. Naomba uondoke hapo. Sihitaji uendelee tena na hili swala. Nitakwambia mimi ufanye nini na kipi kiendelee. Madiba mimi ndugu yangu. Utakuepa wewe.
Kaka samani. Naomba nisamehe kwa ile siku ile ambayo tulikuwa kule njiani tunakuzodoa, tunakucheka kwa wewe mchawi. Ila leo ndo nimejua ukweli kwa wewe haupo hivyo kakaangu. Naomba unisamehe. Kwa hiyo leo ndo akili imekurudia, ni umeona kama ulichokifanya siku ile ni kosa. Yaani haiwezekani mimi napita tu njiani yule mchawi sijui nini. Oshe kununa mimi na anga wewe. Kaka, ndio maana nimekuomba msamaha kwanza kakaangu, najua. Ila kuna kitu nataka nahitaji kujua. Nimekuona kule ndani kule unazungumza na Matulanga. Vipi? Kuhusu kitu ambacho mlikuwa mnaongea kuna ukweli wote? Yale uliyosikia yote tulikuwa tunaongea na Matulanga ni ukweli mtupu yani. Hakuna tulichongea cha uongo chochote kama ulikuwa unasikiliza pale. Ni ukweli mtupu yani. Kakaangu, kwa kumbe basi sawa. Mimi hapa pia basi niko naomba msaada wako kakaangu. Unisaidie maana ni mwenye pia kuna baadhi ya ndugu zangu wamepotea. Afu pia sijui wako wapi. Naweza ikawa labda wako kwenye ile nyumba si hapa tujui. Naomba ushirikiano wako kakaangu. Yaani ushirikiano wangu mimi utakosa kwa sababu nakumbuka ile siku mlivyokuwa mnapita pale. Mkasema Mbegu kumbe sije kumbe na chawe, mkanicheka sana kwa mimi msaada na wewe sina. Anipotezea muda, naomba niondoke. Kaka basi sasa sikia. Kaka basi sawa kakaangu. Basi naomba basi unisaidie hata namba simu ili ninapoenda kufanya kile kitu na mimi nije nishuhudie. Simu hapo. Kwa kidogo umenena, taja namba. 07 44 14 08 94. Yenyewe hapo sawa kidogo. Asante kaka. Usiwazi, asante wewe kunipa namba. Haya, poa kwa heri. Nakucheki. Bye. Haya. Niaje chef? Staff kwema. Mwamba yupo? Yupo vipi, kuna shida? Matulanga vipi? Kishanuka. Kuna nini? Poa tuondoke kishachafuka. Acha basi wako. Poa chafu. Mzee wangu mbona ikaika hivyo unaenda? Nipigia simu. Utanipigia simu na kuchukua hapa unaondoka uniage. Tulia mlipa na Matulanga, mimi nitakupigia simu basi. Poa kiatu tunavalia mbele mwanangu. Hapa sio hapa tuweze mazingira mbele. Yangu sitaka nienda wapi maskini wewe.